Shal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumamosi. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Hizi hapa bato za kombe la ligi England. Habari hii inahusiana na mechi kali kabisa ndani ya ligi ya England pale au ligi ya EPL. Tuzo ya Europa. Bruno, Banenga na Lukaku ni vuta ni kuvute. Ni kwamba kwenye tuzo za Europa ni kwamba wachezaji Bruno, Banenga na Lukaku wanawania tuzo hizi kwa pamoja. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Dodoma Jiji yaikamia Coastal Union. Habari hii inapatikana ukurasa 23 na inahusu masuala mazima ya VPL ambapo siku ya jana Dodoma Jiji na Coastal Union waliweza kucheza ambapo Dodoma Jiji aliweza kumkazia Coastal Union. Video ya binua ya Maua Sama ya Eva. Mtibwa yatakata ugenini. Ni kwamba klabu ya Mtibwa imeweza kujishindia wakati ikiwa ugenini. Yanga Kagera mechi ya kibabe. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi ya kibabe kati ya Yanga na Kagera Sugar. Wakati Yanga yupo ugenini na Kagera Sugar yupo nyumbani. Siveni amzungumzia Kagere. Ni kwamba kocha Siveni ameweza kumzungumzia Kagere au mchezaji Kagere kuhusiana na swala la mchezaji Kagere kukaa benchi. Hasa hii mechi ya Yanga na Kagera Sugar utairusha live hapa pa Chal TV. Kwa hiyo weka tayari endapo kufuatia channel yako nzuri kabisa ya Chal TV. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Uraisi wa LOT sasa miaka 70. Siveni kuhusu Kagere mniache. Ni kwamba kocha Siveni ni kama hajafurahishwa na baadhi ya waandishi wa habari kumhoji kuhusiana na swala yeye kumweka benchi mchezaji Kagere. Hasa siku ya jana ameweza kufunga na kusema kwamba wamuache afanye vile ambavyo yeye anataka. Wageni na vita ya Kagera. Yanga inashuka Kaitaba ikijivunia rekodi nzuri katika uwanja huo zidi ya Kagera. Ni kwamba siku ya leo Kagera na Yanga wanashuka katika uwanja wa Kaitaba. Wakati klabu ya Yanga ikitegemea wachezaji wa kigeni wafanye mambo ndani ya uwanja wa Kaitaba, pia Yanga na rekodi nzuri kabisa ndani ya uwanja wa Kaitaba. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Messi kuikosa El Clasico. Ni kwamba wenda Messi akakosa mechi ya Barcelona vs Real Madrid. Ligi kuu bara leo ama za Yanga ama za Kagera Sugar leo. Ni kwamba leo ni leo ambapo siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa ya Kagera Sugar vs Yanga. Mtibwa yapata ushindi wa kwanza, Polisi ya banwa. Ni kwamba Mtibwa Sugar ameweza kupata ushindi wa kwanza kabisa ndani ya VPL katika msimu huu. Nipashe michezo kuna habari zifuatazo. Baka Bayern zaingia vitani. Ni kwamba klabu ya Barcelona na Bayern zimeingia vitani kuwania saini ya mchezaji mashuhuri kabisa. Yanga Kagera Sugar vita vya rekodi na pointi. Kalonzi kila kona Bukoba, kila timu yatambia. Usajili Maxime dakika 90. Zatko kumpiku ML leo. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa kati ya Yanga na Kagera Sugar. Wakati jina la Kalonzi limekuwa maarufu sana pale Bukoba, wakati kila timu ikijivunia usajili, wakati huo kocha wa Kagera Sugar amesema kwamba dakika 90 ndio zitaamua mchezo huo. Na leo itafahamika kwamba Zatko ataipiku historia ya kocha wa zamani wa Yanga Emali au historia yake itaanza vibaya. Kagere anadaliwa kuongoza mauaji. Ni kwamba wenda mechi ya Jumapili Kagere kapata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. West Brom yajitosa kumwania Samata. Ni kwamba klabu ya West Brom ina nia ya kumsajili mchezaji Samata akitokea pale Aston Villa. Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Matapeli wa mkela Wolpa. Poshi atupa kombola. Mnalavu agoma. Christina Shusho kualika vijana. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21 gazeti hili. Wasanii wampa mzuka Magufuli. Wakati kampeni zikiendelea, wasanii wamepata nafasi ya kuperform mbele ya mgombea wa CCM GPM. Jamvi la habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Aliyemgeuza Hamisa Mobeto kuwa blandi kubwa amtamani Alikiba. Yanga tupo tayari kuondoka na pointi 3 kwa Kagera Sugar leo. Polisi Tanzania zidi ya Namungo nao kuoneshana kazi. Ni kwamba siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa ambapo mechi ya kwanza ni Yanga vs Kagera Sugar.
pia kuna mechi ya Police Tanzania vs Namungo. Hasa kuelekea mechi ya Yanga na Kagera Sugar, Yanga wanasema wako tayari kuondoka na pointi 3 kutoka pale Kagera. Hasa mechi itarushwa live hapa pa Chal TV. Kwa hiyo endelea kukaa karibu kabisa na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV. Rais FIFA Gianni Infantino akutana na Trump. Azam FC yawasili Mbeya. Matumaini kibao ni kwamba klabu ya Azam FC imewasili Mbeya kwa ajili ya mechi yao ya Jumapili. Mwana Sporti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Chama tukiwakosa sana mbili ni kwamba mchezaji Chama ameweza kufunga kwamba mechi yao zidi ya Biashara. Mashabiki wa Simba wategemea ushindi wa goli mbili na kuendelea. Siveni sasa afunguka ishu nzima ya MK14 ni kwamba kocha wa Simba Siveni amefunguka kuhusu ishu ya Kagere kukaa benchi pale Simba. Mbona ameweza kusema kwamba hii swala lipo mikononi mwake na hataki kusikiza ushauri wa mtu yote. Biashara yawafokea Simba da ni kwamba timu ya Biashara au klabu ya Biashara imeweza kutoa maneno fulani kuhusiana na klabu ya Simba. Kuna mtu ataumia, habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Sasa kuelekea mechi ya Kagera Sugar vs Yanga, lazima mmoja aumie. Asa hii ni rekodi fupi kuhusiana na mechi ya Yanga na Kagera Sugar. Kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020, kwanza kabisa timu hizi imeweza kukutana mara 10, wakati Yanga imeweza kushinda mara 9 na Kagera ikishinda mara 1 tu. Kwa rekodi hii basi unajifunza kwamba Yanga na nafasi kubwa kabisa ya kushinda kwenye mechi ya leo zidi ya Kagera. Hasa Premier League kuna mechi kati ya Manchester United na Crystal Palace. Mechi hii inachezwa leo siku ya Jumamosi. Pia kuna mechi ya Arsenal FC vs West Ham United. Hasa mechi hii pia inachezwa Jumamosi ya leo. Tukimalizia na gazeti lako pendwa kabisa la Champion, kuna habari zifuatazo. Simba hii sasa kila klosi bao ni kwamba ndani ya Msimbazi kwa sasa kila klosi lazima bao litokee. Hao Kagera watateseka sana kwa Yanga Sports Club. Mserbia akesha na faili lao. Saipong hapa kupambana kufa na kupona. Leo Jumamosi wanacheza uwanja wa Kaitaba. Hasa siku ya leo kuna mechi kubwa kabisa ya Kagera Sugar vs Yanga Sports Club. Wakati huo huo ni kwamba kocha Zlatko amekesha akifuatilia historia ya Kagera Sugar. Wakati huo mchezaji Salpong ameapa kupambana kufa kupona kuhakikisha naipa ushindi klabu yake nzuri kabisa ya Yanga Sports Club. Sasa ukifuatilia matokeo ya nyuma kidogo ya mechi ya Yanga na Kagera Sugar kwa mwaka 2019-2020, Kagera vs Yanga, Yanga iliweza kushinda goli moja, ulikuwa ni mzunguko wa kwanza, wakati Kagera yeye akushinda goli. Pia mzunguko wa pili Kagera alishinda goli 3 wakati Yanga akipoteza. Wakati ligi kubwa la 2018-2019, Yanga aliweza kushinda goli 3 wakati Kagera waliweza kupata magoli mawili. Huu ulikuwa ni mzunguko wa kwanza. Wakati mzunguko wa pili Yanga alishinda goli 2 wakati Kagera Sugar wao waliweza kupata goli 1. Ligi kuu bara kwa mwaka 2017-2018, mzunguko wa kwanza Yanga aliweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Wakati mzunguko wa pili Yanga walishinda goli 2 hilo wakati Kagera Sugar wao walipata goli 1. Sasa kwa historia hii fupi unagundua kama Yanga wana nafasi kubwa kabisa ya kushinda kuelekea mechi ya leo. Kumekucha huko, Mserbia Yanga ambadilishia majukumu Kalionsi. Ni kwamba kocha wa Yanga amebadilisha majukumu ya mchezaji Kalionsi ndani ya klabu ya Yanga. Kagere ndio basi tena Simba Sport Club. Belgiji asisitiza benchi litamhusu tu. Ni kwamba kocha Steven amesema kwamba kwa mchezaji Kagere kukaa benchi basi atakaa kwa muda mrefu sana. West Brom wamgeukia Samata, baba yake aibuka agomea usajili wake. Ni kwamba klabu ya West Brom inania kumchukua mchezaji Samata wakati baba yake ni kama hajaafiki. Hasa kwa leo tunaishia hapo hapo. Endelea kufuatilia channel yako pendwa kabisa ya Chal TV.